timu yake ya zamani Yanga Afrika. Timu ambayo anaipenda, timu ambayo ni ya moyo wake. Kwa watu wategemea kwamba kumuona Fei akiwa tena anauzwa kijani na njano. Wao nishazungumza, mimi ni Fabrizio wa Afrika. Kwa nikizungumza nimezungumza. Atakayebisha subiria muda ufike, atakuja, ataungana na mimi pia. Finally atakuwa mchezaji mzamba na pesa nyingi kutoka Tanzania. Kwa msimu ujao tutegemee njano na kijani. Njano na kijani. Miongoni mwa nyota ambao wangekuwa na kadi nyingi nyekundu ni Yusuf Kagoma. Kama ndio kusema ndio tuna waamuzi ambao ni weledi ambao wamekamilika katika ligi mpaka sasa hizi, miongoni mwa watu ambao wangekuwa na kadi nyingi ni Yusuf Kagoma. Amekucheza faulu nyingi, lakini hapa matabia kubebana. Bwana, wakati 2002 timu ya taifa ya Ujerumani wakipoteza World Cup mbele ya Brazil kwa mabao 2-0, huzuni ilitanda katika sura za wachezaji wa Kijerumani akiwemo Oliver Kahn. Ikaenda 2006 wakati ambako Ufaransa akipoteza World Cup mbele ya Italia baada ya sare ya bao 1-1 na wakipoteza kwa mikwaju ya penalti ya 5-3. Huzuni zilitanda katika sura za mtu kama Zinedine Zidane, Barthez, Henry, Maruda na wengineo. 2010 wakati ambao Uholanzi au Netherlands wakipoteza finali kwa bao 1-0 dhidi ya Hispania, huzuni zilitanda katika uso ya Arjen Robben van Persie na Wesley Sneijder. 2014 wakati ambao Argentina akipoteza finali dhidi ya Ujerumani, huzuni zilitanda katika sura ya Lionel Messi. 2018 Ufaransa dhidi ya Croatia akikubali kichapo cha mabao 4-2, huzuni zilitanda katika sura yake. 2022 Argentina wakishinda ubingwa kwa sare mabao 3-3, penalti wakibuka kipaumbele, huzuni ilitanda katika sura ya Kylian Mbappe. 2021 wananchi Young Africans wakipoteza taji la CAF Confederation Cup mbele ya US Alger 2-1 Benjamin Mkapa, wakishinda 1-0 katika uwanja wa Julai 5. Huzuni zilitawala katika sura za wanayanga. 24-25 New Aman Complex Zanzibar, Simba dhidi ya RS Berkane 1-1, aggregate ikiwa 3-1 na Simba akipoteza rasmi taji hilo na RS Berkane akiongeza kuwa na mataji hivi sasa akiwafikia CXA function ya Tunisia mataji 3 ya CAF Confederation Cup. Huzuni zimetanda kwa wachezaji, mashabiki, wapenda burudani wa klabu ya Simba. Dominic Salamba, Simba Sport amepoteza finali. Wapi alianguka? Wapi alifaulu? Mimi kwanza nafikiri na mtizamo tofauti. Ujue wakati mwingine kila kwenye taasisi, kwenye klabu au kwenye organi yoyote au hata kwenye familia ni lazima watu wanakuwa na malengo. Lakini malengo hayakatazwi, lakini kikubwa ni kuangalia kwamba je, malengo unayojiwekea yanaweza kufikia kiurahisi? Umetengeneza mikakati sahihi ya kuweza kufikia hayo malengo? Una njia thabiti za kuweza kufikia hayo malengo? Hiko ndio kitu cha msingi cha kujiuliza. Kwa hiyo kwenye kila mwanzo wa msimu wowote, wa mashindano yoyote, timu yote ambayo inaingia kwenye kushindana pale, kwa swala la kako kuweza tukwambia unakwenda kutafuta ubingwa. Sawa? Hata katika ligi yetu ya JKT, au SC Namungo, au Coastal Union na timu nyingine zote ambazo zifahamu ambazo zingezitaja. Yote tutakayemfuata tukwambia tunaingia kwenda kuwania nini? Ubingwa. Lakini katika ule ubingwa manake kuna maandalizi na mipango ambayo uko nayo na kiu za tofautiana. Kwa hiyo ikitokea wakati msimu unaanza, nimeanzia mbali kidogo, ikatokea Namungo au Coastal au sijui au Alliance au Pamba akawa anasema anakwenda kwenye ligi, anaingia kwenda kutafuta ubingwa, akaanza kuona kuna dalili za bahati na vitu vingine, itafika hatua atajihisi kwamba alistahili kuwa bingwa. Wakati walisia mwanzo ulikuwa unakataa kutokana na mazingira yake ambayo yuko nayo. Ndicho ambacho kimetoka upande wa Simba. Simba kwenye mwanzo wa msimu walikuja na msemo wao ni kwamba wanaendelea kutengeneza timu. Kwa nini walitoa hiyo kauli? Kwa sababu walikuwa hawana uthibitisho wa timu walionayo kama inaweza kwenda kukompiti kuwania mataji mbalimbali kwa kile ambacho wao walikuwa wamekiwekeza pale. Ndio alikuwa kauli yao ya mwanzo tuliisikia. Uwezi ukasema unakwenda kuandaa timu wakati uko na timu ya ushindani. Wakati wenzao Yanga wasema wao wanataka kwenda kufika hatua nini ya nusu finali. Kuwezi kuwa timu mbili ambazo zina malengo mawili tofauti. Yanga hawakufika nusu finali na hawakufika nusu finali au robo finali si kwa sababu ya kukosa ubora wa kiwanjani. Ubora wao ulikuwa na deserve kucheza nusu finali au hata finali. Lakini mipango na wakati mwingine mpira ukatokea
wakashindwa kufika. Lakini ilikuwa wakisema Yanga anakwenda nusu finali, hata mwenyewe ukiangalia ile kundi la nyota walionao linakushawishi kuweza kuona wanachokizungumza kinaakisi na ambacho wanakihitaji. So unaelewa? Simba walisema wanatengeneza timu. Ilikuwa hiyo kauli wanaoizungumza, hata wewe mwenyewe ukiwaangalia na timu yao unaona kwamba wamechagua fungu lile kwa sahihi. Kwanza ni kwenda kupunguza pressure kwa benchi la ufundi na kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji wake wengi walikuwa hawana experience ya michuano mikubwa. Wameanza msimu, tukaanza kushuhudia mengi tulio yashuhudia. Ghafla kauli zikaanza kubadilika. Kuna wakati zinakuja kauli tunataka makombe yote, kuna wakati unakuja bado tutatengeneza timu. Kwa kumbe sasa hii neno kutengeneza timu ni kama ni kichaka ambacho wamekitengenezea kwa maana ya kuregulate. Wewe hali ikiwa ngumu wanarudi kwenye tutatengeneza timu. Pakiwa na mazingira ya kutaka kwenda kupata jambo, tumemalika, tunastahili kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mimi niliona kama ni surprise au ni bahati kuanzia walipofuzu watu wa robo finali, nusu finali na mpaka finali yenyewe. Hasa uwezo ukaona bahati kwenye maeneo yote. Sitaelewa uwezo kuna bahati. Kwa nini nasema wana bahati? Hawakuwa na kikosi ambacho kingestahili kucheza final msimu. Binafsi kama mchambuzi wa soka naona hawakuwa na hiyo kikosi. Kwa experience yangu ambayo niko nayo ya mpira. Wanasema kwamba kabla kufika finali wamezifunga hizo timu kuanzia robo na nusu finali. Je, hizi timu ambazo zimepoteza na Simba, tukiweka bahati kando kwamba walizidiwa uwezo na Simba, hao kwamba ndio bahati imepitisha Simba? Walizidiwa uwezo na Simba. Kwa maana bahati inakuja baada ya uwezo. Simba walikuwa na uwezo kuliko hizo timu. Uwezo kukataa. Uwezo kucompare Al-Masry na Simba kwa sasa hivi. Uwezo kuikompare Stellenbosch na Simba kwa sasa hivi, utakuwa unaikosea heshima. Uwezo kuikompare Bravo na Simba, Constantini na Simba, Swiss Sfax na Simba kwa kipindi hiki. Yaani Simba ana level ya juu compare na hizi timu. Sawa? Kwa hiyo hizo timu ni weak kuliko nani? Simba. Sio unanipata ninachozungumza hapo? Kwa hiyo alikutana na timu ambazo alizizidi ubora. Na kwa nini alizidi ubora? Ni kwa sababu hii michuano ilipungua nguvu ya kiushindani. Tushazungumza, michuano mwaka huu imepungua nguvu ya kiushindani. Kwa nini? Kwa sababu timu ambazo zilikuwa zinashiriki ni zile ambazo zipo kwa nafasi ya 3 na ya 4 kwenye ligi zao. Hakuna mabingwa ambao walihamia au kama miaka ya nyuma. Kwa sababu mtu ameingia kwenye ile mechi ya mwisho ya raundi ya kwanza ya klabu bingwa, amepigika pale, amekutana na Ali, amekutana basi na nani na Pyramid amepigwa, alipambana, anahamia huku kwenye kombe la shirikisho hawakuwepo. Unafahamu? Kwa hiyo sasa Simba sio mtu wa nafasi ya 3. Sio unaelewa? Ilitokea tu kutokana na ameyumba hapa katikati na timu yao imekuwa inaendelea kujitengeneza, akajikuta anaangukia. Kwa hiyo anaangukia kwa wasio wake. Sio unaelewa? Na yeye ana experience, kwa hiyo akaenda kubato nao. Kwa hiyo kama kuna kipimo halisi ambacho alikutana nacho ni mechi ya finali dhidi ya RS Berkane, nilizungumza kwamba anapokwenda finali anakwenda kukutana na timu ambayo au na test ambayo au na ladha ambayo hajakutana nayo toka ameanza msimu. Kwa hiyo inakwenda kuwa ni mechi ya utofauti kabisa. Anakwenda kupata kipimo halisi cha michuano ya kimataifa kwa msimu. Dominic Salamba, ukiwasikiliza wana Simba wenyewe, mashabiki na hata wadau ambao wanaikubali Simba, wanaamini kwamba wao walideserve zaidi kuchukua ubingwa kwa maana kwa mambo haya matatu. Kwanza, hamisho la uwanja. Wanaamini kwamba wao ilikuwa tayari kutumia Benjamin Mkapa. Tutoke huko. Champions anasema kwamba mechi ndani ya dakika 90 on the pitch, kwamba kuna maamuzi yalitoka ni kama ile wadidimiza wao, lakini akawanyanyua RS Berkane. Cha tatu, wanadai kwamba wamechezewa sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Na tumeona video zikitrend leo hii kwamba mechi official wakiwa na baadhi ya staff wa RS Berkane ambako video limerekodiwa na CAF msema kwamba watatoa ufafanuzi kwenye hilo. Kwenye haya mambo matatu, Dominic Salamba, mchambuzi nguli kabisa, tupe maoni yako. Wao Watanzania watu wazuri sana, ni watu ambao amependi kutibu ugonjwa kila siku, mnapenda kutafuta yani kuuzunguka ule ugonjwa, na hiyo kitu itatufalisha sana. Hicho Benjamin Mkapa sio ujuma. Ule uwanja una mapungufu na upo kwenye matengenezo na yanafahamika, na ulifungiwa tokea mechi ya nusu finali. Haukutumika na haikutoka kauli nyingine yoyote. Juzi umeona kuna tangazo hapo mechi ya Morocco na Tanzania.
na nafikiri inakuja ya kufuzu siku ya dunia, kwa nini hajapelekwa Mkapa mpaka Chamazi? Issue za uwanja. Sasa kwa kama issue za uwanja zimekaa hivyo, maana yake ni nini? Uwanja ule haupo katika mazingira kuweza kuchezewa kwa level ambazo wenye mpira wanazihitaji. Sasa sawa tuliona viongozi wetu wa kiserikali. Sasa hiyo msichanganye. Kiongozi wa serikali tofauti na kafu, kila moja na kriteria zake. Kwani mara ngapi tumesikia viongozi wa TFF wakifungia viwanja, halafu msikie mkoa anasema uwanja uko sawa? Kila mtu ana majukumu yake. Sasa mkoa anasema uwanja uko vizuri, akamwambia sisi tunafungia kiwanja. Sababu wao wanakuwa wanaviangalia moja kwa moja, na kwa yani uwanja sio majukwaa, sio rangi, kwa vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Lakini je, ni mara ya kwanza kutokea changamoto za mvua kwenye Benjamin Mkapa? Mara nyingi mechi ya Yanga na USM Alger, mechi ya Simba na Almasi na mechi nyingine nyingi. Mpaka Simba na Almasi 2010. Sasa unakumbuka? Inyesha mechi kaja tena ikaahirishwa, nafikiri yani kuna hayo mazingira yapo. Kwa hiyo tusibakie tukutaka utaweza kitu ambacho hakipo. Lakini je, ule uwanja uliopelekwa ulikuwa una kasoro gani? Yaani kama ingekuwa wametolewa Benjamin Mkapa alafu wampelekwa kwenye mashamba ya mpunga, hapo tungesema kwamba kuna uonezi umefanyika. Pichi ya Zanzibar jana mwenyewe mweza kuona ni pichi ambayo iko very clear, ni pichi nzuri kupitiliza. Ndio. Sasa wewe kama una kikosi imara na timu nzuri, why utake Benjamin Mkapa tu? Je, kama tungekuwa tuna finali moja, leo inachezwa kwa Angola, wasingecheza? Wangecheza. Sasa why tuanze kubakia kwenye kiicho ya uwanja. Mimi ningeona point ya uwanja ina msingi kama ungetolewa pale, afa angepewa kwenye uwanja ambao ni wa baharini, kwenye maji ambako hawaje kuchezea, au una mchanga, tungesema hapa kwa unahujumiwa au ingia mchezo mchanga. Zanzibar au ungepelekwa sehemu ambayo hali ya hewa sio rafiki. Kwa sababu ungetolewa hapa au ungepelekwa Tunisia labda, ambako labda sio South Africa, labda kuna hali ya hewa tofauti ya baridi, tungesema kuna athari ya baridi mwenda kutokea kule. Zanzibar hapa. Kwa nafikiri hiyo logic. Issue ya pili mzungumzia issue ya nini? Dakika 90. Issue ya dakika 90. Wewe umeangalia mpira na nafikiri mpaka unakuwa mchambuzi wa michezo, yaani ukikuwa ni mwandishi wa michezo, maana yake unafuatilia mchezo. Tukio lipi ambalo unasema kwamba hili Simba alionewa? Binafsi somo ni yangu mimi. Nimeona mashabiki. Acha na mashabiki wao wanaongea hisia. Shabiki yeye anaongea ni hisia tu. Yaani shabiki ni kama kwenye mapenzi tu. Utamwona mpenzi wako ni mzuri kuliko wote duniani, hata kama ana kathoro. Unaelewa? Nakuuliza wewe, tukio lipi? Tukio la kadi, ni kadi ya njano. Sio kwa sababu tumezoea kwenye ligi yetu kubebwa kuchukua tofauti na waamuzi ambao wanakosa wakati mwingine weledi. Ndio tunaweza kushangaa Kagoma alicheza foul kipindi cha kwanza akapata kadi ya njano. Akacheza foul nyingine zaidi ya 2, mwamuzi akumpa kadi kipindi cha kwanza, hakumpa kadi kipindi cha kwanza. Anaiki kipindi cha pili anacheza foul, anakwenda kufanya tackle from behind, na leo ilikuwa ni shambulizi ambao wanakwenda kutengeneza Berkane. Kwa hiyo ilikuwa ni clear yellow card. Tayari una kadi, asitoe kadi kwa sababu ni mechi ya finali. Haya mambo ni Tanzania tu hapa kwenye ligi zetu hizi ndio unaweza ukayakuta. Mwamuzi akaamua kukataa penalty dakika 5 akiamini kwamba nini ataribu nini finali. Mwamuzi akataa kutoa red card ya wazi akiamini nini. Tulishuhudia mechi moja ilikuwa ni Simba na Yanga. Kwa mtu alikuwa wa mwisho. Akafanya foul ambayo ilikuwa ni straight red card. Sasa zidi ya Stefan. Sasa Dube au Weziki mmoja. Sasa kitokea nini? Zidi ya Dube. Kitokea nini? Aliacha kwa nini tuharibu dabi? Sasa nini maana dabi sasa? Haisaidii. Ndio maana kuna kadi nyekundu, kuna ya njano, kuna penalty, kuna kila kitu. Anawake anayeshinda ni ambaye atakuwa amecomply vitu vyote vya kimchezo na anatakiwa kushinda, sio unanielewa? Yaani kama ukideserve kupata penalty 7, pewa 7 ushinde goli 7 za penalty, kwa sababu penalty ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya mchezo. Kama kuna red card za kutoa 3, toa zote. Tunaona watu wakitoa red card 3. Ni sehemu nini? Ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ile card ilikuwa ni kama penalty, ilikuwa si finali, so what? Kwa hiyo finali watu wafanye madhambi yaacho kwa sababu ni finali. Haina mantiki hiyo. Na Dominic, tukimzungumzia mwamuzi ule ni miongoni mwa waamuzi ambao 5 wamechaguliwa kwenda kuchezesha Club World Cup kutokea Afrika. Ni mwamuzi kutoka nchini Mauritania. Wanasema kwamba hata baadhi ya foul kwamba hazikuwa favor kwa upande wao. Tumeangalia mchezo. Kuna sababu Simba kama waliminywa kwenye foul kwamba Berkane walipewa nyingi, Simba walipewa ndogo, au kwamba ni hisia za mashabiki baada ya kupoteza mchezo watafuta nani wa kumpa lawama. Yaani hivi ni visababu vidogo vidogo ambavyo havina mantiki. Sawa? Kuna fouls ambazo Simba walikuwa wanapewa
ambazo zilikuwa ni very soft kwenye eneo la Berkane. Tumeshuhudia karibu faulu 3, mimi nimezishuhudia 3 ambazo walikuwa wanapewa karibia na eneo la hatari Berkane. Sawa, nyingine alipiga nafikiri Jinchezi ya nyingine kapiga kama 3 walipata, ambazo bado mwamuzi alikuwa anaweza kuziacha. Kadi za njano ametoa kote kote. Katoa kwa Simba, katoa na kwa nani? Na kwa Berkane. Katoa kadi nyekundu kwenye mabenchi, katoa kote. Sio, unaelewa? Lile goli ambao wanasema it was a clear offside ile. Ndio. Tumeona wote. Ndio. Sasa unataka tu mwamuzi aache kwa sababu uko nyumbani. Haya, ukiachilia ama tukio, Simba kafanya attacking ipi? Mechi nzima ana shot on target moja. Sasa wewe mwamuzi, yani wewe mwamuzi utaka unufikane vipi? Niambie tukalipi pengine Simba bado itakabalienda au itakuwa pepena atakanyimwa lipi? Sasa ni kipi cha kulalamika? Hayo issue, yani hiyo behavior ya Yusuf Kagoma kaanza leo. Fuatilia kama wangekuwa waamuzi wako fair katika ligi ya Bongo, miongoni mwa nyota ambao wangekuwa na kadi nyingi nyekundu ni Yusuf Kagoma. Kama ndio kisema ndio tuna waamuzi ambao wenye weledi ambao wamekamilika katika ligi mpaka sasa hizi, miongoni mwa watu ambao wangekuwa na kadi nyingi ni Yusuf Kagoma. Amekucheza faulu nyingi, lakini hapa matabia ya kubebana. Mchezaji wa Simba hawezi, sio rahisi kupata kadi. Kuna kipindi Alajiga alipa kadi, nafikiri ilikuwa ni Ibaka. Watu walishangaa. Mechi naanza watu walishangaa. Refa gani huyu? Kwa sababu unajua kwamba Yanga na Simba hapana. Kwenye kadi toa kadi. Iko hii ndio football. Bwana, tuondoke hapo Dominic. Tukibaki hapo Berkane, kiungo cha boli, shilingi ya mali, namba 6, Senegalism, Lamine Kamala, futi 6 na inchi 3, akiwa katikati ya kocha RS Berkane. Wanasema kwamba vilabu vyetu sisi ni muda wa kutunisha misuli kwenda kungoa watu ambao wanahitaji kwenye klabu kama timu kama Berkane. Je, unaamini kwamba Simba na Yanga wana misulio ya fedha kumchomoa Lamine na kumleta kwenye timu zao? Hawezi hata kidogo. Na wasijaribu. Kwa sababu wewe huwezi jibu cha hamna. Nikwambia leo naomba uende kununua Range, unanunua Range. Hapana. Sasa wewe jibu sio kiweza. Zile ni level nyingine. Wao ni watu ambao ofa zao ni kubwa. Yaani watu kutoa yani bilioni 8, bilioni 10 kumchukua mchezaji kitu cha kawaida. Sasa siku situpa kwa milioni 500, mtu akichukua milioni 800 ni historia. Yaani usajili wa milioni 800 huo ni historia, yani 800 kanunuliwa milioni 800. Bado sisi bado. Na ndio maana hata level za kuchukua makombe si bado sana. Kwa lazima tukubali kuwekeza. Watu wanawekeza kwenye mpira. Kuna watu wanasema kwamba wameuza Azizi, kwa hela ipo. Uwezi, hela hiyo, yani utauza Azizi, utauza Mzize, utazikusanya. Bado utaambiwa zitoshe ukaongeze zingine. Sasa bado hao wachezaji ambao tayari ameanza kuzungumziwa Sevilla, sio tu Madrid, sio wapi, mchezaji mkubwa yule. Ndio ataweka pesa ya maana pale. Lakini hata yeye mwenyewe alikofikia sidhani kama anaweza kukubali kuja huku. Sidhani. Atakuwa yuko sawa. Yaani utoke kule ambako njia ya kwenda kwenye mafanikio jitana huku, hapana. Sifikiri kama yaani hamna kwanza kitu kama hicho. Dominic, umesema kwamba hawawezi kutoa kibunda kumchukua yule kumleta huku. Lakini pia umeonekana ukithibitisha kwamba kutoka Azam FC, Faisal Salum Abdallah Feitoto, kwamba done deal. Na wewe ni Fabrizio Romano wa Afrika. Waambie watazamaji wa Rich Media issue ya Faisal kujiunga na Jangwani kurejea tena nyumbani. Nimezungumza, nafikiri nilifanya interview mbalimbali, nimefanya mwenyewe kwenye Salamba TV pia, nimewaambia kwamba hiyo biashara ishaisha. Kwa hiyo swala muda tu kusubiria na baadhi ya process aweze kujiunga na timu yake ya zamani ya Yanga Afrika. Timu ambayo anaipenda, timu ambayo ni ya moyo wake. Kwa watu wategemea kwamba kumuona Faye akiwa tena anauzwa kijani na njano. Wao wenyewe shazungumza, mimi ni Fabrizio wa Afrika. Kwa nikizungumza nimezungumza. Atakibisha subiria muda ufike, atakuja, ataungana na mimi pia. Watu wanalileti pia. Wanasema kwamba uliwaambia hivyo kwa Adolf Mtasingwa Bitegeko. Lakini haijawa hivyo ulivyosema. Pengine kwa Faisal kipi ambacho special uambie watu wakae waamini kwamba Faye tayari anarejea alipotoka? Mtasingwa alisaini Yanga. Shida iko wapi? Sasa sauti yaache mambo mengine tuachane nayo. Sauti yale mama kubakia Azam, lakini nilipokuwa nakizungumza nilikuwa najua alishasaini Yanga mkataba wa miaka 3. Ila kwa sababu ni mpira wetu na mambo mengine mengi, kwa hiyo tunaweza tukayaacha. Kwa maana Faye deal aliyekuwa nao na Young Africans inaweza kamfanya kwa mchezaji ambaye mzao analipwa pesa nyingi zaidi. Definitely. Atakuwa mchezaji mzao ambaye anapata pesa nyingi kutoka Tanzania. Kwa msimu ujao tutegemee njano na kijani. Njano na kijani.